Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Asam Online TV, karibu katika kipindi cha kupendwa cha Women's Corner, kipindi ambacho kienda kukujumuisha wewe ama kujulisha wewe mtazamaji mwanamke na harakati zako za kila siku. Lakini leo ni chungu cha tatu. Lakini pembeni yangu nipo na Jamila. Naam. Naomba ujitambulishe ili mtazamaji akujue. Habari watazamaji, kwa jina naitwa Jamila Omar Juma, ni mjasiriamali mdogo wa bidhaa ya unga wa lishe utakanao na nafaka pamoja na mboga za majani. Nadhani umepata kumsikia Bi Jamila ambaye amejitambulisha ni mjasiriamali mdogo. Bi Jamila, kabla hatujaenda mbele, nataka nikuulize Ramadhani imefikaje kwa upande wako? Kwa upande wangu alhamdulillah, nashukuru tangu ianze mpaka sasa hivi inaenda vyema. Harakati zinaenda vizuri za hapa na pale, nashukuru. Vyakula, je, kwa upande wa vyakula ukoje? Kwa upande wa vyakula, baadhi yao viko sawa, baadhi yao ni bei zimepanda kama tunavyojua. Vingine vipo vizuri, vingine vinapiga kidogo, lakini tunaenda navyo hivyo hivyo. Kwa kweli hatari. Lakini kwa upande wako Bi Jamila, nataka nikuulize kwamba uliamuaje kujihusisha na masuala haya ya unga wa lishe? Elimu umepata wapi na nani aliyekusukuma, alikupa msukumo, tunasema hivyo, mpaka ukaamua kujishughulisha na biashara hii ya unga wa lishe? Asante. Kwa kweli bidhaa hii nilitoka nayo mbali, kwa sababu mi hapo awali nilikuwa ni mhudumu wa afya katika ngazi ya jamii, mhudumu wa afya wa kujitolea. Kwa maana katika harakati zangu za kupita nyumba kwa nyumba kuhamasisha wamama kuhusiana na mambo ya lishe, na kutana na changamoto ya watoto kuhusiana na ukosefu wa lishe bora, na kutana pia na changamoto za mama wajawazito kuhusiana na upungufu wa damu. Kwa hiyo nikaamua kuanza na hii bidhaa ya lishe. Hapo awali ilikuwa nachukua kwa mtu tu na muuzia na mimi napata chochote. Lakini kuna tetesi zilitokea, kuna mafunzo ambayo yanafanyika PPIZ kuhusiana na mambo ya ujasiriamali. Nikaona nikajiunge nayo. Nilipojiunga tukapatiwa ruzuku fulani ya kufanya biashara. Kwa maana hiyo kwa vile mwanzo nilitoka na wazo langu la unga wa lishe ili kuwasaidia watoto na mama wajawazito, nikaona niendelee na bidhaa hii. Kwa maana hiyo nilipopata msukumo wa ruzuku, nikaendelea na hii biashara yangu ya unga wa lishe ili kuzidi kuwasaidia wamama wajawazito, watoto chini ya umri wa miaka 5 na wanajamii wote kwa ujumla. Okay, Jamila, katika maongezi yako tukiwa tunazungumza, umesema kwamba katika jamii yako imeathiriwa sana na upungufu wa kinga mwilini, hasa kwa watoto na wajawazito. Hebu tufafanulie kwa upande, yani asilimia ngapi kwa upande wenu umefanikiwa kulitokomeza jambo hili, na uliwezaje mpaka ukalifanikisha jambo hili, kupunguza wimbi hilo katika jamii yako? Kwa kweli kutokana na kupita nyumba kwa nyumba na kuangalia hizo changamoto zilizomo, nilifanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hapo awali ilikuwa kuna watoto ambao wana upungufu wa lishe, wana utapia mlo, na kuna watoto ambao hawana hamasa ya kula, yani hawana hamu ya kula. Kwa maana hiyo katika kuanzishia hii process ya kutumia unga wa lishe, yani walifanikiwa kiwango kikubwa. Kuna wengine walitoka katika ile hali ya udumavu, wamekuwa. Kuna watoto wengine pia wamekuwa na hamu ya kula, kwa sababu mtoto huwezi kila siku ukampa wali tu na nini. Kwa maana hiyo saa nyingine mtoto anatakiwa apate virutubisho mwilini. Kwa maana hiyo unga huu wa lishe umewasaidia watoto sana kupata hamasa ya kula, pia kupungua kwa ule upungufu wa utapiamlo. Okay, kabla hujaanza harakati za kwenda PPIZ, maoni yako labda kwa wananchi wako walikuwa wanakusupport vipi kabla hujaanza harakati za kwenda kusoma PPIZ? Kabla sijaanza maoni yani kiukweli kuna baadhi ya wanajamii walikuwa wakinisapoti biashara hii iko vizuri na inaenda kusaidia wanajamii, lakini kuna wanajamii wengine yani wanakukwaza kidogo. Kama unavyojua katika jamii kuna watu ambao watakuinua, kuna watu ambao lakini niliamua kuendelea nalo hivyo mpaka yani kufika huko PPIZ ndio nikaingia na hamasa kubwa.
na pia yani katika kuendelea vile na kupata ule msukumo wa ruzuku, watu wakawa wananipa nguvu, kwa sababu mwanzo ilikuwa wanaona hichi ni kitu cha mzaha tu. Kwa maana hiyo katika kuendelea kwangu mpaka nikafanikiwa kupata ruzuku na kuendelea na huna mradi, watu wakawa wananipa hamasa mpaka leo biashara inaenda vizuri. Okay, kwa nini suluhisho lako limelenga kutatua tatizo hili la watoto wenye utapiamlo? Kwa sababu watoto, yani kwa kiwango kikubwa watoto ni wanaathirika zaidi, na katika jamii sana tunaangalia chini watoto, kwa sababu watoto tunawatengeneza chini ndipo waje wawe kipaumbele baadaye. Kwa maana hiyo nimelenga kutatua hii changamoto, kwa sababu watoto wanaathirika sana. Vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 vipo vingi, ndio maana nikaamua kuanzia na chini kabisa ili kuendelea baadaye kupata kipaumbele kwa watoto. Kwa nini tunasema watoto wenye utapiamlo? Kuna njia gani ama kuna vitu gani ambavyo vinasababisha mpaka mtoto akawa na utapiamlo? Kuna vitu vingi ambavyo vinasaidia mtoto kupata utapiamlo. Kwa mfano, mtoto kumkosesha lishe, yani mtoto unampa tu vyakula havina kiwango maalum, unampa tu vyakula. Kwa maana hiyo mtoto kukosa lishe inapelekea kupata utapiamlo. Mtoto kuwa na malezi na makuzi mabaya inampelekea kupata utapiamlo. Mtoto kutomshughulikia katika kula, mtoto angalau anatakiwa ale milo 3 kwa siku, lakini kuna wazazi wengine mtoto ukimlisha kidogo, ukimpa uji au ukimpa chakula cha asubuhi ndio basi. Kwa maana hiyo ile inapelekea kupata utapiamlo. Na vile vile si mtoto tu kukosa kumlisha ndio inapelekea utapiamlo, pia mtoto kumzidishia kiwango cha chakula. Maana kuna utapiamlo uliozidi na kuna utapiamlo uliopungua. Kwa maana hiyo utapiamlo uliozidi, mtoto kumpa tu vyakula ambavyo havina kiwango, unamchanganishia tu. Kwa maana hiyo mtoto anatakiwa kumpa vyakula kwa kiwango chake, sio unamzidishia au unampunguzia. Okay, tunajua kila kitu ambacho unapoanza kitu kinakuwa na changamoto zake. Kwa upande wa changamoto zako labda kwenye hii bidhaa yako, na kwa upande wa utoaji wa elimu katika mtaa wako, maana umesema mtaa wako umeathirika umeathirika kwa 100% na 100% na utapiamlo. Kwa upande wako utoaji wa elimu ukoje? Unatenga muda wako kivipi mpaka unahakikisha watu wanapata elimu hiyo? Kwa kweli hapo awali ilikuwa ni changamoto katika kutoa elimu, lakini kadri siku watu wanavyonielewa, wanavyonizoea, wamekuwa marafiki zangu, kwa sababu naenda kuwasaidia watoto wao kutokana na hii athari ya utapiamlo. Kwa maana hiyo yani mpaka sasa hivi mzazi ananipigia simu sana, Nita, njoo nipe elimu kuhusiana na kitu fulani, kwa sababu wamepata hamasa. Kwa kweli mwanzo ilikuwa changamoto ni kubwa, unaenda unamgongea mzazi, mtoto ushamkuta yuko hivi, unamfuata mzazi anakuambia mimi mwanangu hana kitu hicho. Umemsikia nani kama kuna kitu hicho? Mwanangu hana utapiamlo, hana vipi? Lakini kadri ninavyowahamasisha sasa hivi imekuwa changamoto zile zinaondoka. Mzazi anakufuata mwenyewe. Kama mfano jirani kamkuta jirani yake ana tatizo hilo, ukipita anakuambia mtu fulani nimemkuta ana hivi na hivi na hivi, kamsaidie. Unaenda unamhamasisha, anakubali. Kwa kweli nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mbali na biashara yako Jamila, kuna shughuli ambayo unaifanya ya afya. Labda ungeeleza watazamaji unajishughulisha na afya upande gani? Maana tunajua afya zimegawika kwa upande mwingi. Kwa upande wako labda. Haya, kidogo nielezee. Katika jamii kama mnasikia, kuna wahudumu wa afya wa kujitolea katika ngazi ya jamii, ambayo mie ni mmoja wapo. Ninatokea katika shehia ya Saateni, na kazi hii tunajikita katika kuhamasisha mambo ya kuhudhuria kliniki mapema kwa mama wajawazito, kwa sababu kuna athari nyingi ya kuchelewesha mama mjamzito kutohudhuria kliniki mapema. Kwa sababu unapoenda kliniki mapema unapata uchunguzi wa awali, unapata uchunguzi wa kiwango cha damu kilichomo katika mwili wako, yani unapata kupimwa kinga yako kama umeathirika ama vipi. Kwa maana hiyo ambapo hutohudhuria kliniki mapema, unakuwa unakosa kujua changamoto gani inakutatiza katika mwili wako. Kwa maana hiyo tunahusiana na hivyo na malezi na makuzi ya watoto.
Pia nahusika na kuangalia mambo ya psychology kwa watoto, yani yale matatizo ambayo yanakuta watoto kama mambo ya udhalilishaji wa kijinsia, yote najikita nayo. Kwa maana hiyo unapopata habari kuhusiana na mambo yote hayo, unaenda katika jamii, unahamasisha. Na licha ya kupata habari tu, kwanza unakuwa unaenda nyumba hadi nyumba kuelezea wewe ni nani, unashughulika na kazi gani. Kwa maana hiyo sasa hivi tushakuwa maarufu, maana kazi imeanza zamani, ni miaka 5 sasa hivi. Kwa maana hiyo ukishatambulikana tu unaelezea lengo lako na nini. Kwa maana hiyo likitokea tatizo lolote, wanajamii unawasaidia. Pia kutoa na hizo elimu, lishe, mambo ya ujauzito. Pia sasa hivi maana tumepelekwa vioni kuongeza ujuzi zaidi, tunajikita na utoaji wa elimu ya afya na mazingira, mambo ya kipindupindu na mengineyo. Mpaka sasa labda kwa upande kama ulivyotuambia umejikita na masuala ya udhalilishaji. Ushapokea matukio mangapi udhalilishaji asilimia imepungua ama imezidi? Kwa kweli haya maswali ya udhalilishaji yapo, lakini kwa kipindi hichi kidogo yamepungua. Tushapokea kesi nyingi tu za udhalilishaji, watoto wa maskulini mtaani wanafanywa mambo ya udhalilishaji, tunazipeleka katika dawati na zinafuatiliwa. Lakini kwa sasa hivi kidogo zimepungua, hakuna matukio mingi ya udhalilishaji, ila yalikuwepo na tunaziripoti kesi, zinafuatiliwa. Okay, Bi Jamila, mbali na ruzuku ambayo PPIZ amekupatia, je, hiyo ruzuku ambayo umepatiwa na PPIZ inakulipa ama mfuko ukoje kwa upande wako? Upo upande wa faida? Inalipa kwa sababu ni ruzuku unapewa na hamna marejesho ya aina yoyote ambayo unarejesha. Kwa hiyo inanilipa kwa kiwango kikubwa kwa sababu mwanzo ilikuwa sina kifaa cha aina yoyote. Mimi mwenyewe tu nachukua unga. Kwa hiyo baada ya kupata ruzuku nimepata pesa za kununulia mashine ya kusagia, nimepata pesa ya kununua kama hivi vifungashio ya kufanya stika, mambo ya printing hayo. Pia nimepata fedha za kununulia ile tunasema chanja ya kuanikia nafaka zangu. Kwa maana hiyo inanilipa vile vitu ambavyo vimenifanya nijikosti mwanzo, sasa hivi vimepungua, inanilipa kwa kiasi fulani. Kwa kweli. Ndio. Uhakika na uhakika. Okay, kwa upande wa usambazaji wa bidhaa yako ukoje? Labda au unazo tu nyumbani umeziweka chini ya mvungu, unasubiri upigiwe simu Bi Jamila vute mfuko mmoja upeleke? Kwa upande wa soko likoje kwa? Haya, kwa upande wa soko kwa kweli nikimaliza kutengeneza unga wangu na upeleka dukani. Kwa maana hiyo kuna duka fulani napeleka. Na licha ya hivyo natembeza katika vituo vya afya. Kwa maana hiyo mimi ukiangalia lengo langu kubwa ni kuwasaidia watoto chini ya umri wa miaka 5, akina mama wajawazito. Kwa maana hiyo wale sana tunawapata katika vituo vya afya. Asubuhi mwenyewe natoka naenda kituo cha afya na wapa elimu kwanza kuhusiana na lishe, then wanahamasika wananunua. Na hivyo kuna namba zangu za mawasiliano, ukimaliza wananipigia simu. Na hivyo napeleka katika maduka mengine. Kuna wateja ambao nimewapata wananipigia simu, nataka vifungashio vingapi, napeleka, vikimaliza ni hivyo, sijakaa nao tu nyumbani. Okay, kwa kumalizia Bi Jamila, nataka uwape hamasa wanawake ambao wanakuangalia hapa leo. Una hamasa gani ama una wito gani wa kuambia wanawake hao? Haya, kwa kweli wanawake zangu ninachotaka kuwaambia, yani mwanamke sio kukaa tu ndani kumtegemea mwanamume akuletee ama kutegemea wazazi. Wanawake tuna fursa nyingi sana. Kwa sababu fursa hii mimi nimeipata kupitia mitandao tu. Sio tunatumia mitandao kwa mambo mengine ambayo hayana maana. Unapokuta kitu chenye fursa unakifuatilia. Mimi nimeikuta kwenye mtandao tu nikaamua kuifuatilia, nikaenda sehemu husika, mpaka leo nimefanikiwa. Kwa maana hiyo mwanamke sio yani umemaliza elimu yako tuseme ya sekondari na kukaa nyumbani tu kupika bila kujishughulisha na kitu chochote. Tunatakiwa tujitoe, fursa zipo nyingi. Kuna mambo ya mikopo kwa wanawake ambayo inasaidia kuendeleza biashara zetu. Kuna kama hiyo ruzuku, haina haja hata ya kuchukua mkopo, ruzuku tu inakusaidia, ili mradi jitoe, kasome. Umesikia fursa hii, nenda. Mungu inshallah atatusaidia.
Inshallah. Kwa kumalizia, maana tunaendelea kwa kumalizia tu. Kumalizia, tunaazimisha siku ya mwanamke duniani kila ifikapo tarehe 6 mwezi wa 3. Maisha yetu tunakuwa tunaazimisha. Kwa upande wako, labda siku hii umejipanga kuazimisha wapi ama umejipanga kufanya kitu gani? Kwa vile najikita na haya mambo ya ujasiriamali unahusiana na lishe, kwa maana hiyo endapo yani hii siku ya wanawake endapo nitapata fursa maalumu, kwa mfano kama zikitokea nafasi kama hizo, tunakuwa tunaenda katika maonyesho fulani, naenda kupeleka unga wangu. Kwa maana hiyo endapo ikitokea hiyo, na mie nitaenda inshallah. Endapo ikitokea fursa, kuna sehemu fulani kuna maonyesho unatakiwa upeleke unga lishe, na mimi najitoa kwa sababu nishawahi kuhudhuria sehemu kama hizo. Okay, mtazamaji wa Asam Online TV, hichi ni Corner, Women's Corner, ambacho kila siku kinakujia ama tunaenda kujadili masuala ya wanawake ambao na changamoto zao. Kwa upande wa Bi Jamila, yeye ametueleza manufaa, ametueleza faida na ametueleza mambo mengi kuhusiana na biashara yake. Ametoka mbali na pia amesema kwamba ruzuku imemnufaisha mpaka akapata vifaa ambavyo ameweza kutengeza unga wake kwa vizuri, tunasema hivyo. Na huu ni unga wa lishe kuanzia miaka mingapi vile? Kuanzia miezi 6 mtoto anapoanza kula. Kwa hiyo ukimwanzia chini huko chini unakuwa unamdumaza kama tulivyosema, mtoto utapia mlo, unakuwa unampa kitu ambacho si size yake. Kwa maana kuanzia miezi 6 ndo mtoto anapoanzia kula. Huko kuanzia chini mtoto hatakiwi kulishwa chochote isipokuwa ni maziwa ya mama. Kwa kweli miezi 6 ndo anaanza kula, ndo anatumia uji mpaka kuendelea. Okay, mtazamaji, sisi hatuna la ziada kwa upande wetu wa kipindi chetu cha Women's Corner. Tumefikia hapo. Mimi jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nisimsahau ambaye imetupelekesha siku ya leo ni Madina Omar. Mimi nikwambie tu siku njema, nikwambie Ramadhan Karim.